Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama na wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kila ambacho nawapea ni shukrani kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, by the way. We can't take that support for granted. Without you, hatungekuwa tumefika 66,100 subscribers. Karibu hili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Na nielewa. Nimekuwa nikiwaambia, ladies and gentlemen, kwamba mgawanyiko kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua utakuja kukua mbaya. It will be more worse than mgawanyiko kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye William Ruto. Afisi ya Rigiji imeweza kujitokeza na kulalamika kwamba Rigiji aliweza kunyimwa ndege mnamo siku ya Jumamosi, kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanasherehekea siku ya Madaraka Day. Na ndege hile ilikuwa inapaswa kuweza kumsafirisha kutoka Nairobi kuelekea upande wa Bungoma kuweza kujumuika naye Rais William Ruto pamoja na Wakenya kwenye sherehe za Madaraka Day. Na maneno haya sasa ambayo yameweza kutolewa na afisi ya Rigiji kwamba Rigiji aliweza kunyimwa ndege ya kijeshi, huenda yakachochea mgawanyiko kati ya Rigiji na William Samoei Ruto kuendelea kuonekana sasa. Mpasuko kati ya Rigiji na William Ruto utazidi kuonekana aswa baada ya Rigiji tena kuweza kunyimwa ndege kwa mara ya tatu mfululizo. According to the sources ambazo niliweza kutumiwa, Rigathi Gachagua aliweza kuambiwa hivi: hautaweza kutumia ndege ya kijeshi kutoka Nairobi kuelekea upande wa Abungoma kwenye sherehe za Madaraka Day kutokana na kwamba hali ya anga ni mbaya. Kwa hivyo hatutaki kuhatarisha ndege za kijeshi. Akaweza kunyimwa hiyo ndege. Sasa wandani wake naibu rais Rigathi Gachagua wanauliza hivi: wale ambao walionekana wakitumia ndege za kijeshi, akina Adin Duale, akina Kithure Kindiki upande wa Bungoma, kwani hali ya anga kwa ndege ambazo walikuwa wanatumia ilikuwa sawa? Sasa kitendo hichi cha kuweza kumnyima Rigiji ndege iliweza kumlazimisha ama kiliweza kumlazimisha yeye akaweza kuabiri ndege ambazo zinafanya usafiri hapa nchini, akaweza kuhaya kisha ikaweza kumsafirisha kutoka upande wa Embakasi Nairobi kuelekea upande wa Webuye airstrip, kisha akaweza kujiunga na wenzake kwenye Madaraka Day. Alafu baada ile Madaraka Day kuweza kukamilika, akachukua lile ndege akaelekea upande wa Nanyuki ili akaweza kujiunga na ndugu zetu wa Kikuyu kwenye hafla ya Ngogoyo Extravaganza Music. Tunaambiwa kwamba, ladies and gentlemen, mara ya pili Rigiji kuweza kunyimwa ndege mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2024. Rigathi Gachagua, naibu rais, alikuwa amepangiwa kuweza kuelekea upande wa Bungoma County kuweza kuangalia maandalizi ambayo yameweza kuandaliwa pale kwa minajili ya Madaraka Day kabla Rais William Ruto alipoweza kutua upande wa Bungoma County. Na Rigiji alikuwa napaswa kuweza kupeperushwa na ndege ya Air Force. Kama unakumbuka ile ndege ambayo tuliweza kumuona nayo mnamo tarehe 26 akiwa nayo upande wa Eldoret Wasinigishu Keses constituency. Na ndege hii ilikuwa inapaswa kuweza kumsafirisha kutoka upande wa Embakasi airstrip ama ukipenda Wilson Airport hadi upande wa Webuye. Lakini sasa mnamo tarehe 29 asubuhi aliweza kuambiwa kwamba authorities ama ukipenda viongozi wakuu kutoka serikalini wameweza withdraw ile ndege ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kumsafirisha kumuelekeza
ama kumuelekeza upande wa Bungoma imeweza kuondolewa. Wameanza kuchezeana. Unakumbuka jinsi ambavyo William Ruto alikuwa analia, Matiangi na Uhuru Kenyatta wananitesa. Sasa hivi sasa William Ruto ameanza kumpitishia Rigiji yale mateso. Ladies and gentlemen, mnamo tarehe 26 mwezi wa 5, ndege ya kijeshi ili ama mara ya mwisho Rigathi Gachagua aliweza kuitumia ndege hii ni kipindi ambapo alikuwa upande wa Eldoret. Nimekueleza upande wa Uasin Gishu, Keses constituency, mahala ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuwalaumu viongozi kutoka, baadhi ya viongozi ambao wako na ukaribu na William Ruto kutoka upande wa Rift Valley kwa kuweza kuingilia siasa za Mlima Kenya, ambapo wanachukulia William Ruto mushene. Vile vile Rigathi Gachagua aliweza kuwanyooshea kidole cha lawama viongozi ambao wako na ukaribu na Rais William Ruto kwa kuweza kumwaga pesa kila weekendi kuelekea kwa Wakenya milioni 3, milioni 4 kuelekea kwa michango, kipindi ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha. Wanahaya ndege, wanakodisha ndege, helicopters hapa nchini, kipindi ambapo Wakenya wanapitia hali mbaya ya kimaisha. Gachagua aliweza kuuliza hivi, sasa hao viongozi ambao wako na ukaribu na Rais William Ruto wanatoa wapi pesa kipindi ambapo Wakenya wanateseka? Rigathi Gachagua haku mention mtu yeyote, but tuliweza kuona mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi aliweza kujitokeza na kuweza kumjibu Rigathi Gachagua kwamba aache kumpigia kelele, kwa kuweza kusema kwamba anamwaga pesa nyingi, kwa kuweza kusema kwamba anatembea na mandege. Huyu mtu mimi nauliza nyinyi wote kwa mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza. Mulisikia si uko na pesa? Mulisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa atio. Sijui ya huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege inatengenezwa na nani atembea nayo? Kuna watu wajadikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Rigathi, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezangana huko Kisesi. Wanasema kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke akae kwa konsosi yake. Na sasa hiyo unaongea huko kwa konsosi ya mwingine. Na huko 30 hata sio kumwona hati ya ndisi. Na unasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujikontradict. Mara ya kwanza kabisa Rigathi Gachagua kuweza kunyimwa ndege, ladies and gentlemen, na utawala ambao aliweza kuchangia kutafuta wa William Ruto ilikuwa ni mnamo tarehe 10 mwezi wa Mei mwaka 2024, kipindi ambapo Rais William Ruto aliweza kutangaza kwamba ni holiday, Wakenya wote waweza kupanda miti kote nchini. Na Gachagua alikuwa amepangiliwa kuenda kuanzisha zoezi la kupanda miti upande wa Bomet County. But ziara yake kuelekea upande wa Bomet County haikuweza kutendeka kwa sababu serikali ya Bwana Ruto waliweza kumnyima ndege ya kijeshi ambayo amekuwa akitumia. Na haya yanakuja baada ya Rigathi Gachagua, kipindi ambapo alikuwa upande wa Mlima Kenya, aliweza kusema kwamba yeye ana support one man, one vote, one shilingi. Sasa baada ya utawala huu kuweza kusikia kwamba Rigathi Gachagua anapigania one man, one vote, one shilingi, wakaanza kumnyima ndege. Tangia hapo nyuma, ladies and gentlemen, kipindi ambapo Rigathi alikuwa anazungumza kwa sauti moja na William Ruto, hakukuwa na nyimo mandege. Rigathi angekuwa anataka hata kutembea Mlima Kenya mara 10 kwa wiki angetumia ndege ya kijeshi. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anatuma maafisa wa polisi kuweza kumtwanga Raila Odinga, kipindi ambapo alikuwa anaandamana kwa barabara, Rigathi Gachagua alikuwa anatumia
ndege ya kijeshi. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa na mtusi Uhuru Kenyatta, namwambia kwamba aliweza kuharibu uchumi wa taifa la Kenya, alikuwa anapewa ndege ya kijeshi anatembea nayo. Rigathi Gachagua ameanza kumuomba Uhuru Kenyatta amsamee wasungumze. Ameanza kupigia siasa one man one vote one shilling, ameambiwa kwamba hakuna ndege. Ndege haitumiwi na wanasiasa. Ladies and gentlemen, sasa kunyimwa kwa Rigiji ndege kwa mara ya kwanza, wachana na ile mara ya kwanza May 10th 2024. Kunyimwa kwa Rigiji ndege kwa mara ya pili mnamo tarehe 29 pamoja na tarehe 1 Juni kunakuja siku chache tu baada ya waziri wa ulinzi ama ukipenda defense bwana Aden Duale, kipindi ambapo alikuwa kwenye runinga ya Citizen if I'm not wrong, aliweza kusikika akisema kwamba ndege za kijeshi hazitumiwi na wanasiasa. Aden Duale aliweza kuweka bayana kwamba ndege za kijeshi zinatumika na wanajeshi, zinatumika kwenye hafla za kijeshi kama vile kuweza kuwasafirisha maafisa wa kijeshi kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, kama vile kuweza kumsafirisha rais kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, wala sio kuweza kuwabeba wanasiasa. We have now a policy in KDF. We are not going to carry politicians. Oh. Yes. We will not. At all. At all. Well, they should hire their own helicopters? I mean, helicopters are meant for specific function within KDF. They are part and parcel of the assets we have in safeguarding the country. They carry our troops, they go to operation. So not only helicopters, all our assets. Yes, going forward. What about the defense CS? When I'm going for an operation, I'll use the military assets. But if you just even my colleague, the Minister for Interior, if he's going to Boni, if he's going to the North Rift, if he's going to a place that is not secure, is part of our operational area, the Minister for Interior will also use our assets. Sasa basi, habari hizi za afisi ya Rigathi Gachagua kuweza kulia kwamba wamekuwa wakipitia mateso kipindi ambapo naibu rais anataka kusafiri ananyimwa ndege, yameweza kufanya wale wabunge ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua, anaitwa James Gakuya, akina Mtai Kahiga, anaitwa Mtai Kahiga kutoka upande wa Mlima Kenya na wengine, kuweza kujitokeza ambapo wanataka majibu ya haraka kutoka kwa utawala wa William Ruto pamoja na wenzake ya iwapo Rigathi Gachagua anakuwa classified kama mwanasiasa ama Rigathi Gachagua yeye ni msaidizi wa William Ruto, kwa sababu ndege za kijeshi huwa zinatumiwa na wanajeshi, ni kulingana na wao wanasema kwamba ndege za kijeshi zinatumika na wanajeshi, zinatumiwa na rais pamoja na naibu wake. Mbona imefika kipindi ambapo Rigiji anataka kutumia, anaambiwa kwamba ni wanasiasa ni hadi wanasiasa wapaswi kuweza kutumia ndege za kijeshi. Kwa hivyo wanauliza hivi, Rigiji ni mwanasiasa ama ni msaidizi wa rais William Samoei Arap Ruto? Mutai Kahiga amekuwa akisikika akisema kwamba yeye pamoja na viongozi wengine kutoka upande wa Mlima Kenya hawawezi wakaruhusu Rigathi Gachagua aweze kutendewa maovu na kupitishiwa mateso yale ambayo rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais aliweza kupitishiwa na utawala wa Uhuru Kenyatta. Sasa basi, Mutai Kahiga anauliza hivi, hii ni njia moja ya kutaka kumtenga Rigathi Gachagua kutoka kwa serikali ambayo aliweza kuchangia kwa kuweza kuleta kura milioni 4 kwa kikapu cha William Ruto? Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya,
kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Na hicho kiti kura tulizozipiga, ndizo zilimupa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu, na yeye ndiye ameshikilia mlima. So, ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Kweli uongo. Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa. Kweli uongo. As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Lakini ladies and gentlemen, kulingana na uchunguzi wangu ambao nimeweza kufanya, ya afisi ya naibu raisi, yani deputy president, huwa iko na mikosi by the way. Iko na visanga vyake. Nimeweza kuona wengine kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hii afisi ya naibu raisi inaonekana kwamba iliweza kulahaniwa kijinsi fulani. Mara ya mwisho afisi ya naibu raisi ilikuwa na furaha ni kipindi cha Kalonzo Musyoka. But kipindi cha William Ruto, kipindi cha Rigathi Gachagua, visanga vinatokea. Kwa sababu, nikiweza kuangalia kwenye uchunguzi wangu, mnamo Agosti 28, tarehe 28, 2020, William Ruto na yeye aliweza kunyimwa ndege ya kijeshi, ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kumpeperusha kutoka Nairobi, kuelekea Mombasa, kuenda kujiunga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye hafla fulani ya kiserikali. Serikali iliweza kukataa kabisa ndege huo, sijui nini nini. William Ruto akalazimika kutafuta ndege ya kibinafsi. Mnamo tarehe 3 Agosti mwaka 2021, kipindi ambapo kampeni zilikuwa zimechacha hapa nchini, vile vile afisi ya William Ruto kipindi ambapo alikuwa ni naibu raisi, iliweza kuripoti kwamba William Ruto aliweza kuzuiliwa na utawala wa Uhuru Kenyatta asija kasafiri kutoka hapa nchini kuelekea Uganda kwenda kukutana na Yoweri Museveni. Na nielewa ladies and gentlemen, that's why nimeweza kusema kwamba hii afisi ya naibu raisi huwa iko na mikosi yake. Kipindi kile William Ruto aliweza kunyimwa hayo ili kumlazimisha kumwambia kwamba serikali haiwezi kukupea ndege, serikali haiwezi kukulipia tiketi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Uganda kipindi ambapo unapingana na serikali yako. Kipindi ambapo unapingana na BBI. Kipindi ambapo mchana unapinga unatusi Uhuru Kenyatta alafu usiku mko na yeye. Lakini ladies and gentlemen, katika kanda hii, what is the move? We want to see what is the move behind Rigathi Gachagua denied a military chopper. Tunataka kuweza kuangazia tuone ni kwa sababu gani, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya utawala huu wa William Ruto kuweza kumnyima Rigathi ndege ya kijeshi. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Kama unatupata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ukishafanya hivyo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Bila nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa nguvu. Jipigie makofi. Ladies and gentlemen, tuambie ni ambalo ulipo, alafu mwisho wa kwisha naomba muweze kunipea wazo lenu. What is the move behind Rigathi Gachagua denied a military chopper? Number one, utawala huu ukiongozwa na William Ruto wameweza kumnyima Rigathi Gachagua ndege ya kijeshi, weza kumuambia kwamba you have two choices. Number one is either you stop, one man, one vote, one shilling. Ndiposa uweze kupewa ndege ya kijeshi utembe nayo. Choice number two is either you continue with one man, one vote, one shilling
na ukose ndege. Hapa amepewa tu maji, amepewa tu two choices. Wewe unajua vizuri kwamba kipindi cha kampeni tuliweza kupingana na one man one vote one shilling. Hatutaki hiyo. So kama unataka tuweze kukupea ndege za kijeshi utembe nazo, sungumza sauti ambayo serikali inasungumza kwamba hatutaki one man one vote one shilling. Kulingana na serikali wanasema kwamba William Rigathi Gachagua is inciting Mount Kenya against William Ruto to demand for one man one shilling, one man one vote one shilling. That is the secret behind Gachagua denied a military chopper. Secret number 2. For Gachagua denied a military chopper is to force him and stop him from Mount Kenya unity thing. Unajua serikali ambayo yuko mamlakani kipindi cha kura, William Ruto aliweza kuambia wanamlima Kenya kwamba mkitaka mimi William Ruto nisiteswe, msiungane pamoja. Msiungane jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta anawaambia kwamba ungana pamoja, msungumza kwa sauti moja. But if you want to vote for me, msiungane, yani sambaratika, mlipigie kura. Wakafanya hivyo. But now William Ruto is astonished when Rigathi Gachagua is trying to unite the Mount Kenya. Oscar Sudi is against it. I saw him yesterday commanding Rigathi Gachagua that you should stop that thing of unifying Mount Kenya. William Ruto is against that. And Rigiji yeye anasema kwamba hamna tatizo kuweza kuwaunganisha watu wa mlima Kenya. So Gachagua ananyimwa ndege ili kuweza kumpea funzo kwamba number 1, unataka ndege ndio, waachane na mambo ya kuunify mlima Kenya. Kama hutaki tuweza kukupea ndege, wewe endelea kupiga siasa za kusema kwamba sasa wana mlima Kenya kuja pamoja, tuweza kuongea kwa sauti moja. Ladies and gentlemen, what is your take? What are you expecting? Nimekuambia kwamba huu ndio mwanzo, huu ndio mwanzo wa ngoma. Na wataendelea kusambaratika. Anyway, what advice would you give to Rigathi Gachagua if you met him today? Advice gani unaweza kumwambia Rigathi Gachagua kipindi hicho anazidi kunyimwa ndege? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.